Kaunti ya Bungoma wametoa wito kwa serikali ya Kenya Kwanza kutekeleza ahadi yao ya boda care ili kuwafaa wakati ambapo wanakabiliwa na majanga. Wakizungumza baada ya mkutano uliowaleta pamoja viongozi wa wahudumu hao na kitengo cha usalama kwa ajili ya kupata suluhu la kudumu kufuatia kuathirika kwa ama kukithiri kwa visa vya uhalifu kwenye kaunti hiyo ya Bungoma, wamesisitiza haja ya changamoto ya utovu usalama kukabiliwa. Donald Ambudo, mwakilishi wa kampuni ya kutoa pikipiki za mkopo, amewahakikishia wahudumu wa bodaboda huduma bora na kusema kuwa watachangia pakubwa katika uimarishaji wa usalama. Ima mambo ya insecurity imekuwa imepungua na sasa hivi ilikuwa imeenda juu. Lakini tumeongea na tumekubaliana na idara ya usika ya ofisi ya county commission na watu wa ofisi ya county commander na mambo na security committee yote ya Bungoma County, tumekubaliana tunaenda kufanyia kazi pamoja. Na aswa sisi, mimi nataka kuomba mheshimiwa rais, sisi wakati tulikuja Nairobi tukalonji mambo ya border care, na odisema border care ya, kwa sababu watu wetu wanapata accident, watu wetu wanaumia, familia zinawachwa na hatuna, sisi ni watu wa hasola wa chini, hatuna pesa ya kupeleka mtu kwenda kama hospital kama ya rifara Eldoret. Tunadaiwa paka shilingi 1300, lakini sisi hatuna, kwa sababu tuko na wengine, tuko na mikopo ya makampuni, kuna kampuni zimetusaidia mikopo tunalipia, na tuko na watoto shuleni tunalipia fees na majukumu mengine. Sasa naomba hiyo insurance ya boda care yenye tulonji KICC, hiyo mheshimiwa rais ulisema unatoa, unatupea kama sisi bodaboda Kenya mzima watu 1117 kutoka kwa ministry ya afya, na ukasema tena ukakusia jambo lingine, utatusaidia sisi kama wana bodaboda tupate driving license ili tukua na usalama barabarani kutoka kwa ministry ya roads na NTSA. Tumekuja tukaelewana, ofisi zetu ziko wazi. Kiloni unajua ni individual, hatuwezi zungumza kwa jumla, lakini tumesema tuko na maofisa wa kutosha. Namba za simu ziko wazi, wateja wetu wakuje watukaribie kwa ofisi, tuweze kujadiliana, tuweze kuelewana. Tuko na options zile ziko available, tunaweza restructure loan, tunaweza songesha mbele, lakini yote inawezekana kwa mazungumzo. Tuangazie taarifa nyingine.